inabidi na haina budi inabidi tukubali. Ingawa ni ngumu kukubali matokeo haya, inabidi na haina budi inabidi tukubali. Tuamini bado haupo tena, tuamini bado haupo tena. Kweri na maganda utare kulika na veneri uko ototevi nko gendole mbono umemua kutangulia wakati familia na kutazamia familia na marafiki ya tujamini ume left ungeambia dimina toka group maze so painful ni uchungu atuweze kia God blames. Alitupea na ametoa japo tuko kwa majozi. We celebrate you color. Tutaonana inshallah Mola kijalia. Rest in peace brother, na usalimie Maulana. Kala, sikujua the last time to limit bro. Kumbo liko na ni bid farewell. Go well. Rest in peace. Your brother Zach. Tutaonana tena makora, tutaonana tena. Tutaonana tena Andrew, tutaonana tena. Tutaonana tena Kala, tutaonana tena. Tutaonana tena Andrew, tutaonana tena. Tutaonana tena makora, tutaonana tena. Tutaonana tena Andrew, tutaonana tena. Tutaonana tena Kala, tutaonana tena. Tutaonana tena.